bakunzi bandaho TV ndabahaye mwiriwe mumeze neza ndavyizere nkuko bisanzwe uno munsi turi mu zone Buyenzi aho twagendeye ku kibuga cy'umupira cyareza abakinyi benshi cyane harimo ba Saido nibazo nkiza harimo ba Yamin Seleman hari urukino rwa final ya nyuma ihuza Wembley na Etihad niko tukiye kubashikiriza mumenya vyinshi buri rukino rugumana natwe muri kumwe na MC Andy kuri miko David cameraman pro welcome Salamu alaykum kaka. Wa alaykum salam rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali lakini? Salama kidogo. Pole na mchoko. Nisha poa. Mechi inaisha mita ya kwanza goli moja kwa moja. Unajisikia aje kwa huyu muda kwanza? Najisikia kafurahi kidogo lakini sio sana. Mumeanza goli la kwanza ukakia kugomboa kwa penalty. Unaona mlikuwa mlizidiwa mwanzo nini kusudi mwanze kufungwa? Tulikuwa tumezidiwa sababu wachezaji wetu walikuwa hawajaingia msimu wa mechi. Ndio tumezidiwa. Muda ambao mmegomboa goli ni kitu gani mmekiongeza zaidi ili muweze kugomboa goli? Tufungazia nguvu ili tukomboe goli tuwafunge. Kwa sasa mko moja kwa moja mnaenda mita ya mwisho. Unaona unapana confidence gani kwa wafanzi wenu? Mtakuja kushinda usiku? Tupo wafanzi wetu wanikurashi kama tutawafunga, tutafunga. Ni nguvu gani anaenda kuipana ili mshinde hii mechi ya leo ya finali? Nguvu tunaenda kuongezea nguvu sababu hii mechi tutaifunga. Tukushukuru sana kaka. Asante. Asante. Salamu tu baraka. Unasemaje kaka? Vipi hali lakini? Safi. Mita ya kwanza inaisha moja kwa moja. Inaisha moja kwa moja lakini haijaisha, tutapambana. Mpaka tapata ushindi tu. Skoro ya moja kwa moja wewe unaipokea aje kwa mita ya kwanza? Kwa mita ya kwanza naipokea vizuri lakini mimi kwangu sio kama vizuri eti nimefunga. Mimi naonekana natafuta ushindi na ushindi nitaupata tu. Tuliona mlishambulia mwanzo sana kwa nguvu kwa kasi kubwa mkashinda hata goli lakini mnakuja kugombolewa katikati ya mechi ya mita ya kwanza ilikuwaje ile zile nguvu zipunguke mpaka waugomboe goli? Nguvu haijapunguka, tulipungua kidogo katikati tu. Tunaenda kujikosoa turudie mzee mitatu na tutaongeza tena nguvu tupate na goli la pili. Tulimligombolewa kwa penalty. Kama Papa Claude umeona penalty ilikuwa ya kweli au refa kapengama labda kidogo? Siwezi kumwamulia refa anaweza kuwa amepengama kwa sababu mpira umekuwa umeshachezwa alafu baada kucheza mpira alafu akafika anapiga firimbi anasema penalty. Kwa neno moja amependelea au amefaka kazi yake inapaswa kuwa yake lakini siwezi kumwingilia mkazi yake. Kwa kivyangu mimi naona kama vile penalty sio yenyewe. Kivyako sio ya kweli. Sio ya kweli. Ni ushauri gani unaotoa kwa wachezaji wenzako pia na wafana wenu waongeze nguvu gani ili muweze kushinda mechi ya leo? Tunaenda kujikosoa. Wafana wenu wanawadai ushindi. Ni kitu gani unaenda waahidi ushindi wa leo? Waahidi wataupata ushindi. Ngombe kama ni ngombe tatu kama ngombe mbili wewe mwendo mtazibeba. Tutabeba hizo ngombe. Asante sana Papa Claude. Mzee. Salamu. Unasemaje mzee? Salamu. Unakuzoea kwa kocha wa Interstar kama sikujidanganya. Ni kweli hujakosea. Tunakuona uwanjani wa Ndahangwa ukiwa unaona mechi ya finali ya Wembley na nani vile?
Wembley na Itihadi. Tunakuona hapa uko katika wale ambao wameandaa hii mturnua au uko kama kocha wa kuchunguza wa Joel? Kwanza nashukuru ni kwamba nimekuja hapa uwanjani kama mtazamaji sababu nilipewa mwaliko ndio nimekuja kuangalia wacheza mpira. Unaona sisi tupo kwenye mpira na tuko makocha wa mpira. Kwa hiyo tumekuja kuangalia vijana wetu nini wanachokifanya ili tuone kama kuna wawili watatu na tukawachukua ili kuwapandisha mbele. Tunazoea hapa panatokaga wa juwele, palitoka wachezaji wengi na bado angali wanatoka. Ni kitu gani wewe kama kocha wa Interstar una uzoefu katika ligi kubwa ambacho kuna kiona kwa hizi ligi kinacho kuwasaidia na kuwapatia nguvu? Unaona cha kwanza unajua ni vijana wazuri, alafu unajua hizi ligi za mtaani waga zinatoa talenti nyingi. Unajua ndaangu hapa pametoa wachezaji wengi sana ambao wako daraja la kwanza. Kwa hiyo tumekuja kuangalia mechi kama hizi ndio waga zinasaidia. Kuna wachezaji ambao hawaonekani kwenye viwanja kule kustadi lakini kupitia ligi za mtaani kama Ndondo Cup zile leo kasaidia kufanya ni kuonesha vijana ambao wenye talenti kubwa ndio mara tunakuja kuangalia. Tumezoea wakitoa wajuele wengi sana na tumezoea wakocha kwenye wapo wanakuwa wanatizama wajuele. Ni nini ambacho unaanza kutuambia ukaambia watu wapenzi wa soka kitu gani umechakiona kwenye hii tournoi yote inaenda kuisha leo? Hakuna hata wachezaji wawili au watatu umewaona ambao unaona wanakufurahisha wanakufutia? Ni kweli naweza nikasema naweza nikaomba shirika la mpira Burundi liendelee kusaidia hapo kwa sababu unajua wachezaji wengi wanatoka kwenye mechi kama hiyo ligi kama hizi. Unaona kama mimi ni kwamba naweza nishakuja kama mara nne. Na katika hii ligi mimi nishachukua wachezaji wanne ambao niliona hapa hapa nimeshawachukua. Na ninategemea kwa uwezo wa Mungu niko naangalia kama kuna wengine naweza nikaona nikaongeza nikawapandisha daraja la kwanza. Tunashukuru kwa sana, tunapenda zaidi umeshasaidia kidogo. Ni nini neno moja kwa wale ambao wameandaa hii tournoi tunasikia wa side ni wazungiza wa mondani. Kitu gani ni nguvu gani ambayo mnaweza kuongeza nyinyi kama wa kocha waweze kuendeleza hizi tournoi? Kwanza mimi naweza nikasema nawashukuru viongozi wa ambao walioorganize hii tournoi. Ni kwamba naweza nikasema wasiishi hapo. Waendelee kucheza mchezo kama hii. Sababu hii michezo inasaidia. Unajua michezo miongoni ni kitu kinaleta amani. Kwa hiyo naomba waendelee sana. Na shirika la mpira kama wananisikia ninawaomba kabisa waendelee kuwasaidia. Sababu unajua hizi academy ambazo zinacheza mitaani ndio mnatoka wachezaji wakubwa. Ukiangalia wachezaji wote wakubwa Burundi wametoka kwenye ligi kama hizi. Unakuta timu za kustadi zinakuja hapa Ndahango au vianja vyovyote kila kwenye quartier. Kwa hiyo tunaomba wasiwatupilie. Waendelee kuwasupport, ni kama na imani kama wakiwasupport tutapata ndio wachezaji wengi wazuri ambao wako na vipaji. Tunaona mita ya kwanza inaenda moja kwa moja. Kivyako wewe kama kocha ambaye unaizoea ligi, unaona wapi wameshambulia wengine zaidi ya wengine? Kwa kweli mimi naona ningasema mpira huko mimi na kwa mtazamo ambao nimeona mpira unafurahisha. Upande wote wanacheza vizuri. Lakini naona upande mmoja kama mimi ball position inaweza ikawa ni nzuri zaidi ya mwingine. Lakini kutembeza mpira sana sio kushinda. Kwa hiyo dakika 90 ndio zitaamua nani kashinda, lakini mpaka sasa wote wanajituma na unaona kabisa wako na hali ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo tunawaombea tu waendelee kujituma. Nadhani mwisho ni kwamba atapatikana mshindi tu. Wewe kwa muono wako unaona nani kati ya Wembley na Etihad wa nani wanaweza wakashinda hii mechi au unaweza kupenda nani ndio ashinde kama kocha kama fans kwa huyu mood? Kwa kweli mimi naweza nikasema nikisema fulani atashinda nitakuwa nimechukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo nimekuja kuangalia mpira tutizame mwenye atashinda ndio tutakuwa pamoja naye sisi. Unatambulika kwa jina gani kocha? Mimi naitwa Hussein Welo. Hussein Welo. Tunakushukuru sana. Na mimi nawashukuru pia. Asante. Asante sana.
Bakari. Waalaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Wapenzi wa Ndaho TV wanapenda kujua mengi zaidi ya unapenda kujua furaha gani kwa huyu muda. Yani leo nina furaha kubwa. Tulimomba Mungu, Mungu ametusaidia kweli na tulipata ushindi. Yani tunamshukuru Mungu sana. Ola, ni nguvu gani ilipatikana kwa katika uwanja timu ya Wembley kwa kushinda hii mechi? Yani Wembley kipindi cha kwanza tulicheza kweli, ila sana tugomboa goli, tulipungua kwanza. Ila kipindi cha pili tumeingia tunajamiana tunasema hapa tutafunga tu. Sawa. Tunaona ulipata ulitia nguvu kubwa pale, onekana nguvu yako kubwa kusudi mfunge hii mechi ya leo kwa kutoa penalti ya mwisho kwa nguvu yako. Unajisikiaje? Najisikia furaha sana. Nimetoa juu hii kipa yangu inaniaminia sana, nimeona nifurahishe sana. Kivyako nani atatoka Mary Gardier mwa hii season? Mimi na imani mimi ndo natoka Mary Gardier. Asante sana kaka. Sawa. Safi. Safi. Kwema laki. Kwema. Tuana munafungwa na Wembley kwa penalti 5-4. Unajisikia aje kaka? Abinauma, lakini ni matokeo Mungu alikuwa ashapanga. Mulijitahidi na mulianza vizuri sana. Wakati mnagomboa mlikuwa mnacheza vizuri sana. Nini kimepungua, nguvu ikakosekana ya kushinda mechi? Yaani mimi Herere nimeona kusema risma ipunguke kwetu.
walitewa namba sita wawili wote wakabaki nyuma. Tuko inabidi tuatakie tuendelee tunaatakie juu tulikuwa tushawashinda. Yaani hiyo ni herere ndio mimi nimeona mwa huu match. Neno moja ya ungwana kwa wale walio washinda na ndio kwa na kwa pia kwa timu yako ambayo mmeweza kushindwa. Yaani neno moja la muhimu mpira ni fair play. Vingine vyote Mungu anakuwa amepanga. Tunakushukuru kaka. Sawa asante. Sana sare huyu. Katika kutukuzangu zangu ni kwamba ni mmoja kati ya vijana ambao hapa bweza mmoja kutuwakilisha vema katika michuano ya kitaifa. Manager anatoa envelope nyingine manager. Sijui sana dolari hii ni ngapi? Ngapi sare? Yani na furaha kubwa na furaha ila namshukuru Mungu sana. Tumepata tunzo ya Canal Plus bure na envelope pembeni. Unajisikiaje kaka? Yani leo nina furaha, yani namshukuru Mungu tu. Mungu tu ashukuriwe kabisa. Tunakushukuru sana asante. Sawa. Sawa. Amidu alijipatia zawadi ni leo. Amidu, unajisikia aje kupata tunzo ya mchezaji bora mtoto? Najisikia faraja sana kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza. Kwa sasa wapenzi wa soka wanakuwa wanapenda kujua unafikia kwa kiwango gani, unafika kwenye timu gani? Hivi ndio nataka nipande daraja natoka troisième division. Unaenda deuxième division? Naenda première division. Unaenda première division? Eh. Tunakushukuru kaka. Sawa na mimi nakushukuru pia. Sawa. Tunamuomba Mheshimiwa Kibuga Ramadhani. Huyu ni mmoja kati ya wazaliwa wa Buyenzi. Mmoja kati ya magwiji watangazaji ambao tunao hapa tarafani Buyenzi, tunamjivunia kwa sababu sauti yake inapeperushwa hadi huko na kombe la dunia mwaka 1995. Wawasili hapo waweze kutoa hizo tuzo. Ni kitu cha kujivunia kuona kwamba tunao wachezaji pingu na gwiji kabisa. Tunao watangazaji magwiji, tunao bafashe impene zibiri nizo bahaye wabaye uwa gatatu. Timu ya Samedi Sport ni ronse impene zibiri muravyiboneye. Mengo ni inka niyo bagiye guhereza umugwi wa mbere utwaye inka yose. Apa ni inka yube, inka irasaze igiye kwirahira abantu Papa Claude ni wateru igikombe. Papa Claude ni wateru igikombe ngumumenyere umuseruki umugwi wa Wembley. Bahawe inka ni gikombe nivyo bahawe. Muravyibone inka igomba kubamara ariko barahitwa kose. Tunanatunwana we kwenda kuisha hivi sasa, inaisha kwa ushindi wa Wembley imeshinda. Tumeona zawadi zote zimepatiana. Ni kitu gani mnaenda kukiongeza nguvu zaidi ili kesho hizi tunua ziendelee? Ndio, tuna mambo mengi yetu tunaenda kuongeza. Kwanza tutakosoa yenyewe, palikuwa makosa tutakosoa. Ndio, twende tukajitahidi kutafuta kuboresha viwe vizuri zaidi kuliko hivi. Kwa tunapenda utoe neno moja kwa watu ambao wanaweza kupenda soka zaidi, waweze kutoa hiyo michango chenye kinatakiwa chotili isi tunua ziendelee kuwepo kwa sababu zinasaidia sana. Ninaomba watusaidie kama wakubwa viongozi wa serikali, watusaidie kwanza tuboreshe hiki kiwanja. Unaona, kwa sababu Buyenzi tuko na kiwanja kimoja, ndio kiwanja chetu tunajivunia hapa. Kumbe tukikisaidia hiki kiwanja tutatoa wajueri wazuri, tana za Burundi ziko hapa. Tunakushukuru sana mzee. Na mimi nashukuru sana. Asante sana. Asalamu alaykum mzee. Wa alaykum salam. Tumetambulishwa kama wewe ndio kiongozi wa hii tournoi ambayo inatupitia hapa Ndahangu. Mimi ndio kiongozi.
tumeona tumeifuata mwanzo hadi mwisho, imekwenda vizuri sana. Ni nguvu gani, ni kitu gani ambacho mngekisogeza ili iweze kwenda vizuri kisasa? Kwa kweli na haki tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, tulijipanga sana. Alafu tukawa tuko na wadhamini walitusaidia sana, Mungu awajalie. Kwa kweli na haki sina la kusema, niko na furaha tu. Alafu tulikuwa tuko na mzee wetu hapa, alituambia mwa watoto muende mkafanye kazi, ikiwashinda na wafukuza, ndio mzee wangu yuko hapa, kwa mzee Jamali ndio ametukwambia muende mkafanye kazi na tumeiweza, tunamshukuru Mungu sana. Ni nguvu gani ambayo mnaenda kuiongeza ili hizi tournoi siku hizi zinakosa ziwe zinakuwa mara kwa mara, kwa sababu zinasaidia sana kuonesha talent ya wachezaji wengi zaidi wa Buyenzi? Ikiwezekana kwa uwezo wa Mungu, paka tarehe 10 ya mwezi wa 8 tunaanza championship. Tulishakuwa na timu 11. Kumbe timu zinaanza kuja kujiandikisha, zije kujiandikisha, vitu viende mapema mapema, hakuna wasiwasi. Hiyo champion itapitikia hapa hapa. Itapitikia hapa hapa chini. Kwa wengi wanaanza kuona mashaka, hiyo champion haitakuwa na vurugu fulani, itakuwa imeungwa mkono na Federation ya Burundi. Federation ya Burundi kwa kweli lakini natujua kabisa. Tukushukuru sana. Tukushukuru sana mzee. Nashukuru sana. Asalamu alaykum tullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamu alaykum mzee. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kama mtangazaji naweza kuwa na kujua, lakini napenda wengine wote wakujue. Wewe ni nani, jitambulishe. Mimi ni kama anaitwa Saimana Jamal, ndio niko mwanzilishi wa hii championship za hapa. Niko na miaka 10, niko president hapo wa hii championship hapa kwa FN. Na ndio tukasema huu mwaka prepare kwanza hii tournoi, nikawaachia wa ndugu zangu kama vile familia wa prepare hii tournoi. Naona mpaka gisi imefika siku ya leo, mambo yalikuwa ni mazuri, naweza mmeyaona kama walipanga vitu vyote vizuri, na tournoi ilikuwa nzuri. Na mambo yote tumeona kama yalikuwa mazuri sana. Sisi kama Ndaho TV, kampuni kubwa Burundi, imekuwa imefuata hii mizi isha hii tournoi ilifuata mwanzo hadi mwisho, ilikuwa inafika hapa. Tumeona mengi mazuri. Ni kitu pii mnaenda kukiongeza ili hizi tournoi ziendelee zishambulie zaidi hapa? Tunaenda kuongezea kama gisi naweza amesema ndugu yangu, kama tuna na championship inapasha kuanza hivi hivi mwa hii tariki 15 mwezi wa 8. Juu ya nini? Ni juu unaona kama hii tournoi ilikuwa ni nzuri na mlifuatilia de A a Z, unaona kama mambo yalikuwa ni mazuri. Lazima hii situation na hii heri iko na hii ambiance iko Buyenzi iendelee kila siku kama gisi tulikuwa tangia miaka iliyopita na wazee wetu, ilikuwa ni hivi, ni ambiance ni Buyenzi. Dio. Buyenzi ni kata ya kwanza Burundi nzima inatoa wachezaji wazuri, wachezaji na wazo wa Burundi nzima wanatoka pa Buyenzi. Na ndio maana tunapaswa kuendelea hii situation isibadiliki, iendelee na hii ambiance iendelee. Mzee, ni ombi moja unaweza kaitoa kwa watu ambao wana uwezo zaidi, wanaweza wakasaidia chochote. Toa ombi moja au mbili ili watu watakapo kusikia wapate cha kuchangia. Ombi la kwanza, watu waje waone kwanza vipaji viko Buyenzi. Na ndio tunawaomba mafazili, masosiete makubwa makubwa yaje atizame gisi watoto wako wanacheza hapa mpira Buyenzi, waone gisi tournoi hii championship ya hapa gisi naendeka, kusema wasaidie. Kuna vitu vingi vinakosa mipira, unaona hapa gisi tunacheza ni kudongo, mipira inachanika kila siku, tunataka mipira file juu zinacheza kila siku, tunataka file zingine zije, watu saidie na kusaidia na maekipe kwa sponsorize kwa tafutia mamayo kuwasaidia matimu, juu wenye wako na matimu hapa wengi hawana uwezo mkubwa. Ndio tulikuwa tunaomba makampuni yajisaidie, maekipe yakamate kumikono. Unaona kama leo tunashukuru sana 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 Canal Plus imetusaidia sana na imetoa mazawadi mazuri. Tunaomba na wengine waje wasaidiane na hiyo Canal Plus, walete michango kusaidia hizi timu. Naona kama pako vipaji, naweza na mbona mpira ulikuwa ni mzuri sana. Ndio. Tunakushukuru sana mzee, bila kukata tamaa tunaanza tukaongeza nguvu na Mungu awajalie hizi tournoi ziendelee kupitikana. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndaho TV turabashimiye cyane cyane gose kuba mwadukurikiranye live kuri twari live kuri Ndaho TV channel. Mwabonye ibintu by'urukino byose ko byagenze, amakuru menshi mwarose. Nitwibagiye gushimira Imana yo yabidushoboje, tutibagira kubibusa yuko mubandaye kugira subscribe, like, share na comment. Mwari kumwe na MC andi kuri micro, David Pumbavu cameraman. Asante sana wezeiti.